alikuja waziri Jerry, alikuja waziri wa ardhi, nataja hata siku za nyuma, lakini wataalam hamtekelezi. Sasa yale yote ambayo tumeyatolea ufumbuzi hapa, ni matarajio yangu ndani ya siku 14 yatakuwa yametekelezwa. Ndani ya siku ngapi wataalamu wangu? 14 yao yametekelezwa. Yakiwa hayajatekelezwa, maana yake hamtoshi kuhudumia wananchi katika sekta ya ardhi hapa Karatu. Kuna mengine ambayo hayakutaka waziri wa ardhi awepo. Kuna mengine ilikuwa ni ya kutolea ufumbuzi hata kabla waziri wa ardhi hajaja au hajasema anakuja Karatu. Ni ya kwenu nini huku wataalamu wetu? Wao, inanisikitisha sana kuona kwamba kuna maamuzi yanasubiri mpaka aje kamishna kutoka mkoani ama aje waziri kutoka Dodoma ndio aje kuyafanya. Maanake naye wewe uliokuwepo huku hutoshi kwenye swala zima la ardhi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikupongeze. Wananchi kadhaa wa kadhaa hapo wamesema kwenye kliniki ya mkuu wa wilaya, kwa maana ofisi yako wewe mwenyewe mko mstari wa mbele kutatua kero mbalimbali za ardhi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hongera sana sana sana. Ni matarajio yangu hata wakuu wa wilaya wengine kwenye maeneo mengine wanafanya kama unavyofanya wewe hapa. Lakini vile vile niwaambie wanakarati, nimefika hapa kwenye taarifa niliyoipokea kutoka kwa mkuu wa wilaya, inaonyesha ni namna gani DC anajua changamoto za ardhi zilizokuwa ndani ya eneo lake. Zipo kwenye mkono namna hii anakueleza. Leo nikupongeze sana sana Mheshimiwa DC, katibu tawala wa wilaya DAS, pamoja na kamati nzima ya ulinzi na usalama. Niwapongeze sana. Kwenye vikao vya kamati nitakuwa na ushahidi wa kutosha wa kuonyesha jinsi ambavyo unaendelea kuhakikisha tunapunguza na hatimaye kumaliza migogoro ya ardhi si tu Karatu lakini kwa nchi nzima kwa ujumla. Kwa hiyo nikupongeze sana. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru. Tunaamini kuna wale wengine ambao wamesema hapa toka enzi za Mkuvi na wengine na wakuu wa wilaya waliopita na wengine, tunatamani sasa, kwa sababu wao wamewasikiliza, tunatamani kuona mambo yao yanafikia mwisho. Kila siku ya Jumanne, Mheshimiwa Waziri, huwa tunasikiliza malalamiko, lakini tumekuwa tukiandaa kliniki kwa ajili ya kusikiliza pia kero za wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kuja kwako leo kumeendelea kutupa nguvu kubwa. Shukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuja kwako Karatu. Kila aliyekuja hapo kusikiliza ameondoka akiwa na faraja. Na mimi ni kuahidi Mheshimiwa Waziri kwamba wale wote wanaotudai kama halmashauri, ni bora tusifanye maendeleo mengine. Mimi nakuahidi wale wanaodai halmashauri ya wilaya Karatu, sitataka niendelee kuona machozi ya mtu yoyote anayodai halmashauri. Lalamiko langu ilikuwa ni ardhi yangu ambayo halmashauri waliozuia kwamba ni eneo la wasi, baadaye wao wenyewe wakajenga. Maamuzi hayo ilikuwa nimeamua nipeleke mahakamani, ila wao wameamuliwa waende mahakamani.